Alice was sick in her body, experiencing pain in her right side and in her lower stomach, all of which made it difficult for her to sleep at night. She came for prayers with Prophet Alan Jomba, but deliverance didn't happen until she was on her way back home in a public vehicle. Alice vomited poisonous substances through her saliva, and she was healed of all body pains. God also delivered her from a spiritual husband and restored the peace in her marital home. Here is Alice with the full testimony. Kwa majina naitwa Alice, nimetoka Dandora. Nilikuja kujua hii kanisa 2 months ago. Nilikuja hapa kama mimi ni mgonjwa, sikukuwa nasikia vizuri. Nilikuwa naumwa na hii side kutoka juu hadi huku chini. Usiku nilikuwa nalala na nilikuwa hii side ilikuwa imeganda yote. Singeweza kufanya kazi ngumu. Nilikuwa nimesikwa na uchungu huku nyuma. Huku chini ya tumbo yangu nilikuwa naumwa sana. Wakati nilikuja hapa Friday. Pastor aliniombea. Wakati nilikuwa narudi nyumbani, nilianza kutoa uchafu kwa mdomo. Nilikuwa natoa mate mbaya mbaya kwa mdomo. Kwa gari. Kwa gari ukienda nyumbani? Kwa gari manamba wakaanza kuniambia ati niko na ball. Hizo mate zilikuwa zinakuja zinajaa kwa mdomo, nilikuwa na mwaga na zilikuwa mate mbaya mbaya. Nilikuwa na sida mingi. Usiku ikifika usiku singeweza kulala. Ikifika time ya kulala nilikuwa nasema sasa naenda kwa slota. Kuenda kwa bed nilikuwa naumwa na mwili yote. Kila mahali nikilala nasikia kama mfupa zangu zinavunjika. Vile niliombewa nilipata uponyaji. Nilikuwa na spiritual husband. Kwa nyumba yangu hatukukua tunasikizana na mse wangu. Angeweza kukaa kwa kiti hadi saa 8. Kukuja kwa bed alikuwa analala kama kichwa yake inaangalia nyuma na mimi kichwa yangu inaangalia mbele. Vile nilikuja hapa niliombewa. Hiyo maneno iliisha. Saa hii tuko na amani kwa nyumba. Ngoja, tunataka kuelewa kitu vizuri. Aliwacha kuangalia kama kichwa imeangalia huko. Akakuja kichwa inafanana na yako. Na amani pia ikakuja. Amani pia ikarudi. Na matunda ya amani pia. Hatukukua tunapiga hata story. Story peke yake. Hatukukua tunapiga. Hata kama angekuwa anaenda mahali, hakukua anasema. Anaenda tu anarudi. Thank you Jesus. Uwezi muuliza alikuwa anaenda ameenda wapi. Saa hii tuko na amani kwa nyumba. Ugonjwa imeisha. Nimeona Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Samani nikuulize ulijua aje hapa? Nilikuja kujua hapa kwa TV. Amen. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Thank you Lord. Hallelujah, thank you. Mungu amenitendea vitu mingi. Mimi nilikuwa nimesa konda, nilikuwa nimeisha kabisa. Kijana yangu alikuwa ananiangalia na niambia mama umebaki tu mfupa. Mimi nilikuwa naona tu kama nakufa. Nilikuwa naongea na wenye walisaa kufa kitambo kwa ndoto. Walikuwa wananikujia, nilikuwa naongea na hao. Nilikuwa nawaambia wacheni tu ninyonyeshe huyu mtoto wangu. Niko na mtoto mwenye ako na 9 months. Akisaa acha kunyonya nitakufa. Saa hii bado niache tu. Nimeona kama hiyo mauti imetoka kwa maisha yangu. Nimepata usima kwa tika hii. That is Jesus for you. Nashukuru Mungu kwa haya yote yenye amenitendea. Amen. Amen. Ama umesema jina ni nani? Alice Auma. Auma, originally kutoka wapi? Nimetoka Dandora. Originally? Homa Bay. Oh, karibu. Karibu mamu, karibu.